taarifa ambazo wakenya walikuwa wamezisubilia sana ni taarifa ambazo zinahusiana na kifo cha Corporal Caroline kangogo ambaye aa, ni wiki moja tangu alipofariki dunia kwa kujipiga risasi lakini nafahamu baada ya hapo fununu zingine zilianza kuenea kwamba kangogo hakujipiga risasi mbali aliwawa pale pengine na kuletwa mpaka bafuni pale kwa wazazi wake sasa ikawa ni lazima au iweze kufanyika na basi siku ya leo mwili wake ukasafirishwa kutoka hospitali ya iten mpaka kule upande wa eldoret uh, kwa ajili ya kufanyiwa autopsy au na daktari johansen o'duor ambaye ni askari wa serikali inimekuahidi ya kwamba taarifa hizo zitaweza kutolewa siku ya leo na mazishi ya Caroline kangogo yaweze kufanyika sasa ni wazi kwamba Caroline kangogo alijipiga risasi yeye mwenyewe kutokana na uchunguzi ambao umefanywa na johansen oduor ambaye en ndiye wa serikali kulingana na sosambaya imestoa hizo taarifa inasema kwamba folleign police officer caroline kangogo died of a single gunshot wound on the head chief government pathologist uh, johansen o'dwor announced on tuesday july 27 seventh at iten hospital mog o'dwor confirmed that she died by suicide after shooting herself through the chain causing damage to her col and brain the pathologist added that kangogo took her own life inside the bathroom at her parents home in anin elgeo maraquet on friday july sixteenth the in incident happened at the crime sin odwar uh, refuited murder allegations at, uh, and that kangogo's body was transported uh, to the bathroom after she was assassinated somewhere else sasa uh, hapo ndipo ameeleza kwamba uh, yeye caroln kangogo alijiua mwenyewe mbali hakuoa uh, paali pengine na kusafirishwa mpaka hapo akaendelea na kusema kusemaan powder, sorry, uh, was also found on her fingers with Odor stating that the element we uh, will be subjected uh, to more uh, phone stick analysis. DCI will also release a more con con conclusive uh, build, build stick report on the gun found at the crime scene. Kangogo will now be buried on Thursday, uh, July 29th and uh, according to the family members. The autopsy was postponed on Friday, July 23rd after Odour failed to show up. Kangogo's father broke down outside the hospital uh, lamenting that the delay was intentional. Sasa mm, hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata na basi Kangogo atapumzishwa Alhamisi hii ijayo. Nazidi kufuatilia hizi taarifa kwa karibu zaidi na DCIO watakapotoa taarifa zingine pia nitakujuza hapa Swift Media.